Fumbo la Utatu Mtakatifu ni mojawapo ya mafundisho makuu na ya msingi kabisa katika imani ya Kanisa Katoliki. Ingawa ni fumbo ambalo akili ya mwanadamu haiwezi kulielewa kikamilifu. Kwani Kanisa linafundisha kwamba Mungu amejifunua kwa wanadamu kama Mungu mmoja katika nafsi tatu, yani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa limeendelea kuainisha kuwa hawa si miungu watatu, bali ni Mungu mmoja wa kweli mwenye umungu mmoja na asili moja ya kiungu. Mafundisho haya yanaunda msingi wa maisha ya Kikristo, ibada, sala na wokovu wa mwanadamu. Wakristo wote wanabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, jambo linaloonyesha umuhimu mkubwa wa fumbo hili katika maisha ya kanisa. Mwanakabuku Media. Je, nini maana ya Utatu Mtakatifu? Neno utatu linamaanisha umoja wa nafsi tatu katika Mungu mmoja. Kanisa Katoliki linafundisha kwamba Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Hata hivyo, Baba si Mwana, Mwana si Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu si Baba. Kila nafsi ina utambulisho wake wa kipekee, lakini zote zina umungu mmoja kamili. Kwa hiyo, Utatu Mtakatifu si miungu watatu, bali ni Mungu mmoja katika nafsi tatu za milele ambazo zipo tangu mwanzo na hazikuumbwa. Mwanakabuku Media. Tuangazie msingi wa kibiblia wa Utatu Mtakatifu. Ingawa neno utatu halipatikani moja kwa moja katika Biblia, lakini ukweli wa utatu umefunuliwa katika maandiko matakatifu. Mathalan, Mungu Baba, ambapo Biblia mara nyingi humtaja kama Baba wa viumbe vyote na hasa Baba wa Yesu Kristo. Hata Yesu mwenyewe aliwahi kusema, na huu ndio uzima wa milele, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Mungu Mwana. Kanisa linaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliyefanyika mwanadamu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Mtume Yohana anaandika, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 1. Hii inaonyesha kwamba Yesu Kristo ambaye ndiye neno wa Mungu ni Mungu wa kweli. Mungu Roho Mtakatifu. Pia kanisa linafundisha katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Petro anamwambia Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako muongopee Roho Mtakatifu? Ukuwadanganya wanadamu bali Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 4. Hapa Roho Mtakatifu anatambuliwa waziwazi kuwa ni Mungu. Tuangazie pia ufunuo wa utatu huo katika maisha ya Yesu Kristo katika ubatizo wa Yesu katika mto Jordan. Nafsi zote tatu zilijidhihirisha kwa wakati mmoja. Yesu kwa maana ya Mwana alikuwa anabatizwa. Sauti ya Baba ilisikika kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu alishuka kwa mfano wa hua. Tukio hili linaelezwa katika Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17 na linaonyesha kwa uwazi uwepo wa nafsi tatu tofauti katika Mungu mmoja. Kanisa Katoliki linafundisha kwamba kuna Mungu mmoja tu. Katika Mungu huyo mmoja kuna nafsi tatu. Kila nafsi ni Mungu kamili. Nafsi hizo hazigawanyiki umungu. Nafsi hizo zipo katika umoja mkamilifu wa upendo. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inaendelea kufundisha kwamba fumbo la Utatu Mtakatifu ni fumbo kuu la imani na maisha ya Kikristo kwa sababu ni fumbo la Mungu mwenyewe. Kwa nini Utatu Mtakatifu ni fumbo? Neno fumbo katika mafundisho ya kanisa halimaanishi jambo lisilokuwa na maana, bali ukweli ambao Mungu ameufunua, lakini ambao akili ya mwanadamu haiwezi kuuelewa kikamilifu. Kwa sababu Mungu hana mipaka, mwanadamu mwenye akili yenye mipaka hawezi kuelewa kikamilifu asili yake. Wanateolojia wamejaribu kutumia mifano mbalimbali kueleza utatu, kama vile jua lenye mwanga na joto, maji katika hali ya barafu, maji ya kawaida na mvuke, akili, maarifa na upendo katika mtu mmoja. Hata hivyo, mifano yote hiyo ina mipaka
na haiwezi kuelezea kikamilifu fumbo la Utatu Mtakatifu. Tuangazie nafsi ya utatu katika wokovu wa mwanadamu. Kazi ya wokovu inahusisha nafsi zote tatu. Kwa maana ya Baba ndiye chanzo cha mpango wa wokovu. Kwa upendo wake aliwaumba wanadamu na kumtuma mwana wake duniani. Yesu Kristo alifanyika mwanadamu, akateswa, akafa msalabani na kufufuka ili kuwakomboa wanadamu kutoka dhambini. Roho Mtakatifu anaendelea kutakasa waamini, kuwaongoza katika ukweli na kuwapa neema za Mungu. Kwa hiyo kazi yote ya wokovu ni tendo la pamoja la Utatu Mtakatifu. Hivyo Wakatoliki duniani kote wanaamini kukutana na Utatu Mtakatifu katika maisha ya kila siku kupitia ishara ya msalaba. Waamini husema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sala hii fupi ni tamko la imani katika Utatu Mtakatifu. Sakramenti zote za kanisa zinahusiana na Utatu Mtakatifu, hasa sakramenti ya ubatizo. Sala nyingi za kanisa zinaelekezwa kwa njia ya mwana katika umoja wa Roho Mtakatifu. Ekaristi Takatifu katika misa takatifu, waamini wanaingia katika ushirika wa karibu wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Umuhimu wa fumbo la Utatu Mtakatifu linafundisha kwamba Mungu ni upendo, umoja na ushirikiano ni sehemu ya maisha ya Mungu. Hitimisho. Fumbo la Utatu Mtakatifu ni moyo wa imani ya Kanisa Katoliki. Linafundisha kwamba kuna Mungu mmoja wa kweli katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ingawa fumbo hili linapita uwezo kamili wa akili ya mwanadamu kulielewa. Mfuatiliaji wa Kabuku Media, ni kutakia tafakari njema juu ya fumbo hili lisiloweza kueleweka katika akili za kibinadamu. Lakini hakuna lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu. Endelea kusubscribe, kulike na kushare.